Novemba 12 mwaka 2024, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu Arusha, Tanzania, chini ya jopo la majaji wapatao 11 wakiongozwa na aliyekuwa rais wa mahakama hiyo Jaji Imani Abudi kutoka Tanzania, ilitoa miezi mitatu kwa Jamhuri ya Kenya kuwasilisha mpango wa utekelezaji wa hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo Juni 23 mwaka 2022 dhidi ya watu wa jamii ndogo ya Ogiek wanaoishi katika msitu wa Mau nchini Kenya, baada ya jamii hiyo kushinda kesi ya kupinga kuondolewa kwa nguvu katika eneo lao la asili la mlima na msitu Mau kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kuvunja sheria za nchi na kimataifa na haki za binadamu. Hukumu hiyo ya mwaka 2022 iliamuru Jamhuri ya Kenya kuilipa jamii ya Ogiek fidia ya shilingi milioni 157 fedha za Kenya, lakini baada ya kupita miaka miwili bila utekelezaji, jamii hiyo kwa msaada wa watetezi wa haki za binadamu wa ndani na kimataifa, kwa msaada wa Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Afrika yenye makao makuu Banjul, Gambia, kurejea tena mahakamani Arusha kuomba msaada wa mahakama hiyo. Sasa ikiwa ni miaka mitatu bila utekelezaji wowote, na pia ikiwa imepita miezi mitatu iliyotolewa na mahakama hiyo kwa Jamhuri ya Kenya kuwasilisha mpango kamili wa utekelezaji wa hukumu hiyo, bado hakuna kilichofanyika. Juni 4 mwaka 2025, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ikiwa na jopo la majaji wote 11 wakiongozwa na jaji mpya wa mahakama hiyo Modibo Sako kutoka Mali walitumia siku nzima kusikiliza shauri hilo, ambapo jopo la wanasheria wanaotetea Jamhuri ya Kenya wakiongozwa na naibu wakili mkuu wa serikali Lawrence Mwiluli waliomba wapewe muda zaidi wa kutekeleza hukumu na amri ya mahakama, ingawa hawakuwa tayari kutaja ni muda gani. Waliomba mahakama kufanya marejeo ya sheria ya Marekani ambapo utekelezaji wa hukumu za aina hiyo huchukua kati ya miaka 8 hadi 11, jambo ambalo lilipingwa vikali na mawakili wa waleta maombi. Kiongozi wa jopo la mawakili wanaotetea jamii ya Ogiek, Bahame Tom Nyanduga, ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, ameeleza mtiririko wa shauri hilo na matarajio ya hukumu inayosubiriwa, huku mkurugenzi wa mpango wa kuendeleza jamii ya Ogiek Daniel Kobei akieleza kuridhishwa na mwenendo wa shauri hilo. Kwa hiyo hoja ya upande wa serikali ya Kenya ilikuwa ni kwamba wametekeleza machache, lakini wana changamoto zinazowafanya wasitekeleze mambo mengine, wakidai kwamba kuna masuala ya kuwa na taasisi mbalimbali zinahusika na utekelezaji, kuwa na matatizo ya pesa na kuwa na changamoto mbalimbali ambazo wamezielezea. Na ilivyokuja kwenye kukiri eneo ambalo wametekeleza, ambalo na sisi tuliona limetekelezwa kwa upande mdogo, ni kutambua haki ya uwepo wa hili kundi la Ogiek ambalo linatambuliwa kikatiba nchini Kenya, lakini inapokuja kwenye utekelezaji sasa wa yale maamuzi ya mahakama ya mwaka 2017 na mwaka 2022, pale ndio sisi tulipokuwa nasema hawajatekeleza. Kimsingi hawajatekeleza. Kwa hiyo baadaye ukaona kwamba wanajaribu kueleza ni hatua gani zitachukuliwa ili kuonyesha nia yao njema ya utekelezaji, lakini tulionyesha kwamba vile vile kwamba hao watu wa Ogiek wamekuwa wanaondolewa kwa maeneo yao. Na ili mjue ni maeneo gani, kuna eneo la msitu wa Mau ambao ndio, kama mnakumbuka, upande wa serikali walikuwa wanazungumzia kwamba ni muhimu sana kwa maana ya mazingira, ni maeneo inapoanzia mito mingi ambayo inasambaza maji nchini Kenya na mingine kuingia ziwa Victoria. Kwa hiyo wakawa nasema ni eneo ambalo lazima lilindwe. Lakini kwenye hilo sisi tunasema, na ilitamkwa kwenye uamuzi wa mwaka 2017 kwamba Ogiek ni watunzaji wazuri wa mazingira. Sio wao walioharibu mazingira ya Mau. Walioharibu mazingira ya Mau ni watu ambao kwa kipindi kirefu wameruhusiwa na serikali kuingia kwenye eneo la Mau, hususan kulima mashamba ya chai. Na sasa hili kuna maamuzi ambayo yalitoka kwamba katika utekelezaji wa uamuzi wa mwaka 2022 wale watu waondolewe au waingie mkataba maalum, kwa sababu hili eneo ni eneo la asili. Kwa kweli kabisa mimi nimefurahia vile majudges wameweza kufuatilia kesi ya Ogiek. Kwa ukweli kabisa jamii kama Ogiek walikuwa wameanza kuwa na ile kufikiria, moyo wao zimeenda chini sana, lakini leo vile tumesikia vile koti imeelekezwa ni kwamba bado tuko na tumaini kwamba hii kesi ya Ogiek itatekelezwa, na serikali ya Kenya wameweza kuelezea vizuri sana kwamba watafanya juu chini kujaribu kuweza kutekeleza kesi ya Ogiek na waweze kurudi nyumbani na waweze tena kusimamisha mambo ya kufurusha watu huko kwao nyumbani, na utamaduni ya jamii ya Ogiek
na tena kusema kwamba jamii ya Ogiek ni asilia, na hii imeweza kudirika sana kwa hii kesi leo, na vile jaji wataamua sasa, tumeachia hawa kwa sababu wamekamilisha siku ya leo, na wale tena marafiki zetu wale wamekuja kutoka kila mahali, tumefurahia. African Court African Commission pia wameweza kuelezea na kusimama imara na jamii ya Ogiek. Shauri hilo liliwasilishwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya Afrika Novemba mwaka 2014 na hukumu kutolewa mwaka 2017, na kisha Juni 2022 amri ya kulipa fidia jamii hiyo ilitolewa. Jamii ya kabila dogo la Ogiek wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 40,000 huishi maisha ya asili na chakula chao kikuu kikiwa ni asali na matunda, ambapo mwaka 1974 waliondolewa kwa nguvu na serikali ya Kenya kutoka msitu wao wa asili wa Mau.